Kama hapa kuna mtu amesoma anaweza simama MP, asimame angengana na Kingara kwa sababu hakuna kiti ya mtu. Na mimi huwa nasema hivyo. Simamisheni na tutawasupport na nitakupea roli. Mimi zisimami, lakini hatuwezi kubali mbunge wetu ndiye mtu wa kwanza kwenda kuweka sign deputy president wetu aende nyumbani. We cannot allow. Na Kingara aambiwe tulikuwa tumeenda vizuri, lakini hakuja kutuuliza sisi kama wanaroiro tunasema nini. Na mimi kesho nataka kuwaomba wale watu wote wako hapa, kesho nikitoka kazi tupatane Kiambu. Si tumeitwa public participation, na sio ni sauti yetu. Tuende kesho, hata mimi nitaenda niseme kanisa la Ruiru sisi hatujasema vile mbunge wetu alisema. We are not in agreement with him. Haya mambo mengine yote ya basare na vile yeye hutupea chakula, hapo ni kidole. Lakini hapo kwa sahihi alitukosea. Sasa mmejua mahali direction iko. Mimi nimeongea kama askofu wa eneo la Ruiru, ya kwamba hatukuulizwa. Na kwa sababu sisi hatuendagi bunge, kama tungepewa hiyo karatasi hatunge sign. Lakini kwa sababu kesho kuna karatasi imetolewa, muende tukiwa sisi wote. Ongea roho yako, kama una support utaandika una support. Lakini mimi nitaandika I do not support. Kwa sababu kanisa halihubiri chuki, kanisa linahubiri kupatanisha. Kama nitale, na mimi hakuna mahali nimeketi nikasikia president wa Kenya akisema ako na shida na naibu wake. Wale wanasema hivyo ni wabunge. Wale tulichagua ndio wanaenda kwa bunge kusema wao wako na shida na yeye. Sisi wenye tulimchagua hatujaona shida yoyote. Na niambie finally, niwaambie hivi. 2027. Mebakisha miaka ngapi? Watajua onaidhuine tulika udutoe weka hata. Toe kuga. Kwa hivyo wanaroiro kesho, kama hamuna gari ya kwenda, museme ni wape basi ya kanisa. Mupelekwe pale Ruiru, tuende hapo kwa hall. Kila mtu awachirie sauti yake. Kwa sababu wao wanaongelea huko na sisi hatujaongea. Ama wewe umeulizwa, wewe huko umesema kitu. Na tukimaliza maombi ya wanabodaboda, alafu tuombe hawa wajane. Kabla tuanze kupeana chakula, tutaombea naibu wa rais hapa. Lazima tuombe wale. Maandiko yanasema muombe wale wanafinyiliwa. Muombe wale wanasukumwa. Onakene mwanata wa mudu urioge na tawa mutumio urioge, na in fact deputy president wa bururi wa Kenya atige kugio ni mwana wa ndigwa. Na niye menyagirira ciana ciake. Kwa hivyo na tumuombe kwa sababu ofisi ya Dorcas iko hapa. Hata kama hamunge kuja ningemuombea. Na hata sande kwa ibada nitasimamisha tumuombe. Mudu mwagetu ikirebo kwa tini kakone ya domaga na matatu. Hatuwezi kubali. Na hiyo sio sauti ya Kiengei, hiyo ni sauti ya askofu.